Umedunga na kwambia. Acha mimi niende. I'll be out but. Sisi mgeni cheze na mabeshte baby. Yeye anapresha. Mimi niko hapa kwanza. I love you. Mstock long. Nisiku miss sana. Okay. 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 Ofiti? Bye. Eh, haya, sawa. Tongea. Haya. Haya, haya. Hapa kule. Allah. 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 Longa lakini nasikia sasa hivi hiyo time yako una sasa stage mazee kwa tu hapo na chukua kena bali upigele kwa na unapata usiku sio simbali kutoka asema kutoka tonga bye love you sasa bye ndoka ni bro simu sana ngo mbaya sikia kwanza bro acha kwambie tu goli bro kitu lakini simu ngo mbaya bro simu bro hata tunasema kwa simu bro sina shida na simu bro ngo ni kitu iko ndani mimi mimi iko ndani ndio ngori mimi I'm going to go to the house. Control, eh? Hi.